Na asante sana, karibu katika chambuzi zaidi, na najiunga na mwenzangu Harold Ndege ambaye pia ni rafiki yangu, mchezaji wa zamani wa timu ya Tusker. Nilifuata sana uchambuzi wako katika Radio Maisha. Naam, asante. Naam. Je, matukio hayo kati ya Gor Mahia na AFC Leopards umeachukulia vipi? Ukiangalia pande zote mbili, wakati mechi huo ulikuwa unaanza, kulikuwa na mashambulizi makali kutoka pande zote mbili. Naam. Ukiangalia washambulizi wa timu ya Gor Mahia, Ngama, Ulunga, Abondo, walikuwa wanashambulia kwa mwendo wa kasi sana. Ukiangalia pia upande huo mwingine, timu ya AFC Leopards, ukiangalia mashabiki wao kama Ikena, walikuwa wanashambulia. Kwa hivyo si ajabu ya kwamba pande zote mbili walitoka sare kwenye mechi hii, kwa sababu inaonekana wakufunzi wa pande zote walikuwa wanajaribu angalau kupata hata kama ni alama moja kutoka kwa mechi hiyo. Ndege, ukiangalia mchuano wa leo, mchuano wenyewe ulikuwa mzuri sana. Kando na kwamba mchuano ulikuwa na mabao, maana bao moja kwa moja, lakini mchuano wenyewe ukiangalia ulikuwa mzuri sana. Je, unahisi kwamba pengine viwango vya soka nchini vimepanda, hasa ligi ya humu nchini, ama ni timu hizo mbili pale ambapo kuna debi? Kulingana na ubashiri wangu, mimi nafikiria bado kiwango cha mpira hapa nchini Kenya bado uko chini. Tunafanya makosa sana tukisema kwamba kiwango cha mpira unaendelea juu, kwa sababu labda pengine huwa unaonyeshwa kwenye runinga ya Super Sport. Lakini ukiangalia wale wachezaji, ukiangalia ufundi wao, kuna wengi wao ambao bado wako chini. Ukiangalia kiakili, kama kuna juzi kocha wa timu ya AFC Leopards alikuwa analalamika ya kwamba akisema wachezaji wengi pale kwenye timu ya AFC Leopards, kocha wa zamani wa Gor Mahia, alikuwa anasema wachezaji wengi pale katika timu ya AFC Leopards hawawezi kufikiria na kucheza kwa wakati mmoja. Unakuta mchezaji anafikiria kwanza ndiye anacheza, ama anacheza ndiye anafikiria, lakini hawezi fanya mambo hayo yote mawili kwa wakati mmoja. Ukiangalia hata kiufundi bado ile tekniki ya wachezaji bado haimo ipasavyo. Nasema hivyo kwa sababu nikijaribu kuangalia mechi za timu kama za City Stars na Kuru All Stars, unaona bado kama tunaweza kuwa na wachezaji ambao wako kwenye timu ya City Stars na Kuru All Stars na wanacheza kwenye ligi kuu ya taifa, na tukuna wachezaji wa aina hiyo, inakuonyesha mahali kiwango chetu mahali kiko bado kiko chini. Tukizungumzia bado kiwango, Harold, Gor Mahia ilibanduliwa nje katika kipute hiki cha klabu bingwa barani, Sofapaka ilibanduliwa nje mapema. Inaonekana bado tunabisha hodi, hatujafunguliwa mlango katika ile hadhi ya soka kimataifa pengine. Na ndio sababu nasema kiwango cha mpira hapa nchini bado upo chini. Na baadhi ya zile vitu ambazo zinaleta hosama huu ni matayarisho. Ukiangalia kama timu ya Gor Mahia, kabla hawajasafiri kwenda nchini Kongo, wale wachezaji wao walichukua hatua wakasema kwamba watafanya mazoezi kwa siku mbili, kwa sababu bado mambo ya kifedha hayakuwa yameshughulikiwa. Ni ajabu sana ukiona timu kama za Gor Mahia na AFC Leopards wakati wa sasa. Hizi ni timu ambazo zimekuwa zaidi ya miaka 50. Wanalalamika kwamba hawana fedha, wanalalamika wachezaji, unakuta pale maslahi yao hayashughulikiwi. Na ni muhimu tujue ya kwamba mchezo wote, si mpira peke yake, kwa mchezo wote asilimia 60 ni saikolojia, asilimia 40 ndio ule talanta. Kwa hivyo ni muhimu hao wachezaji washughulikiwe kabla wajaingia kwenye mechi, ndio saikolojia yao iwe ile inatakana waweze kuwa uwanjani. Ndege, pia kiadabu kidogo, nimeangalia mchuano nikaona kuna kwamba lile bao la AFC Leopards lilipofungwa kulikuwa na kizaza pale, jamaa karibu wavuane mashati. Pia adabu pia inachangia, si? Naam, inachangia. Na niliangalia mechi hilo nikasema kwamba kuna ukosefu wa nidhamu kidogo. Ukiona pale wakati Ngama walikuwa nazozana na Harun Shakava pale kwenye wavu la timu la Gor Mahia, la Gor Mahia baada ya Jacob Kelly kufunga. Unaona kwamba wakati Ngama alijiondoa kutoka kwenye fedha lile, tulimwona Shakava alimfuata bado, ni kama baada alikuwa anataka wazozani. Baada ya hapo unaona referee akamwadhibu Ngama, lakini hakumwadhibu Shakava. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana. Na nafikiria klabu kama ya Gor Mahia wakati wanaposhuhudia tukio kama hilo, ni muhimu wachukue hatua ya kumwadhibu yule mchezaji. Naam, Harold, unajua kuna debi lingine pia leo, debi la Manchester, ambapo Manchester City wanacheza dhidi ya wenyeji wao Man United katika uga wa Old Trafford.
Naam, katika Twitter tuliuliza, je, baada ya matokeo ya leo kuna dalili zote kwamba Gor Mahia itahifadhi taji la ligi kuu ya taifa? Na wengi wametutuma jumbe zao hapa. Rono Clinton anasema wanacheza vizuri lakini bado ni mapema sana. Robert Karugu anasema huenda wachukue ligi lakini kuna mlima wa kupanda. Players Frank Players anasema yes they will, kulingana na vile wanacheza. That was a good game for Gor Kogalo. Je, baada ya matokeo leo, ndushe swali hilo kwako. Je, unahisi kwamba pengine Gor Mahia huenda kaifadhi tajili? Vile shabiki moja aliposema hapo wali kwenye mtandao, nafikiria bado ni mapema sana kusema kwamba Gor Mahia bado utachukua tajili. Kwa sababu kiangalia mechi zao, wamecheza mechi zao mingi nyumbani. Wamecheza dhidi ya timu kama Madare, Chemelil, Bandari, wamecheza nyumbani. Bado hawajakwenda ugenini. Na ukiangalia wakati timu mingi zinapokwenda ugenini, labda nitumie mfano wa timu kama Tusker. Wiki iliyopita walikwenda pale Chemelil na wakatoka sare. Jana walikuwa pale Moroni wakatoka sare. Hili ni ishara ya kuonyesha kwamba timu kama Gor Mahia wanaposafiri wanapokwenda ugenini, matokeo yanaweza kuwa tofauti. Kwa sababu hadi wakati wa sasa ndio ambapo wamechuana na mpinzani ambaye labda yumo kwa kiwango lake kama AFC Leopards. Bado hawajachuana na timu kama Sofapaka. Upinzani utatoka wapi sasa? Upinzani utatoka wapi msimu huu? Upinzani unatoka kwa maana Gor Mahia hajapoteza mchuano wote. Upinzani utatoka wapi? Tusisahau kwamba kutangulia sio kufika. Mpinzani atatokea kwenye timu ya Tusker, timu ya Ulinzi na timu ya Sofapaka. Na labda pia naona Western team wanacheza vizuri, wanaweza kupatia upinzani ambao unatakikana. Na leo tutashukuru Mungu maana leo kwa na uhuni viwanjani. Sijui ni jambo gani pengine katika zile tazama zako. Unaweza kwa pengine usalama ulikuwa umetiliwa manani ama ni vipi? Au usalama ulikuwa umetiliwa manani sana na shirikisho ambalo linaandalia ligi kuu nchini KPL. Kiona kwamba walikuwa wameweka zile kamera za siri pale kwenye stadium, ambazo wewe kama shabiki ambaye unataka kutoa vurugu pale, hujui kama lile kamera linakuangaza pale. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana unapotaka kutoa vurugu pale, na unafikiria mara mbili kwanza. Lakini nafikiria kiujumla ni pande zote mbili walikuwa na nidhamu. Ni pande mashabiki wa pande zote mbili wamekuja kugundua kwamba ni mchezo tu wa kawaida. Aidha ushindi ama tukisare, ni mchezo tu wa kawaida, kuna haja ya vurugu. Mwisho kabisa, manake mwelekezi wangu John ananiambia sina muda. Tuende hadi ligi ya Uingereza, Barclays Premier League. Chelsea ni kana kwamba umetia kibindoni mwanamwali wa msimu huu. Je, niambie kulingana naye namba mbili hadi namba nne, nani atamaliza namba pengine mbili hadi namba nne? Kulingana na mimi naangalia namba mbili ni timu ya Manchester United, watamaliza pale. Nafasi ya tatu itachukuliwa na Arsenal. Nafasi ya nne itachukuliwa na timu ya Man City. Nasema hivyo kwa sababu nikiangalia timu ya Arsenal wanacheza ndio vizuri, kwenye form nzuri, lakini bado wako na mechi dhidi ya Chelsea na Manchester United. Na tunajua vizuri Arsenal wanapocheza na zile timu kubwa huwa wachezi vizuri. Huwa wana zozozozoa kidogo. Na Manchester United inajulikana kwamba kwenye zile mechi kubwa kubwa huwa wanacheza vizuri sana. Asante sana Harold Ndege kwa muda wako.